jirani wetu kutoka ngambo hiyo, Mheshimiwa Samuel Chumel Moroto. Asante sana. Asante sana kiongozi ambaye anatuongoza hapa, askofu ambaye ni rafiki yangu. Hata mimi pia ni askofu ya mafuta pole dini ya Roho Afrika. Ndio endelea. Nataka niseme Your Excellency the Deputy President, Speaker wangu, Governor wetu wa hapa, waziri wetu wa afya, pamoja na wenzangu wote ambao wamekuja kwa ajili ya kanisa. Leo hatuna maneno mengi, yangu tu ni mawili. Kusema Your Excellency, sisi wakati tulikuwa nafanya campaign area hii, unajua wakati unasema kitu tunataka kutekeleza kwamba hiyo kitu imefanyika. Tulikuwa nasema kuna mamba mboka, kuna mtu wa bodaboda, tunaenua kutoka chini kwenda juu. Na leo tuko kwa kanisa, na tulikuwa tukisunguka kwa makanisa. Wacha neno la Mungu isimame kwetu. Wewe ni Mkristo, hata mke wako juzi alikuja kutusaidia kanisa ya ELCK kule Sigor. Na tukanajua kwamba hata Mheshimiwa Rais kwake mama ni kiongozi wa kanisa, na yeye pia ni mtu wa kanisa. Yangu ni kusema kwamba na tufanye ili haki mwishowe wakati tunaenda 2027 tuchukue makura yote, hakuna ambaye atabaki nyuma, kwa sababu tunahitaji hao watu. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Naibu Rais, nataka tuniseme kitu moja. Nataka nishukuru sana mjumbe wa hapa kwa ile kasi ambayo alikuja. Beleni hapa hukukua na kalika, watu walikuwa wanapikana, lakini jamaa alipoingia akashikana na sisi na wale wengine MCS wenye walikuwa siku hiyo. Hauwezi kupata shida hapa sasa kwa sababu watu wamewa kitu kimoja. Na tunataka Kenya watu wafurahie, hata Kapenguria is cosmopolitan area. Hatuwezi kusema kwamba oh, Pokot peke yake nini, na hali kila mtu yuko huko. Katika area yangu mbona nasema kwamba ikiwa tunachukua committee hata ya pache, hii ni ya CDF, tunachukua kutoka kila kabila ili ajue kwamba community ile kuna mtoto mdogo ambaye hana pesa. Hapo ndio tunataka tutuangalie, na tunataka kuona kwamba amani imeingia hapa, na tunaambia ninyi sasa tutaketi chini kuona kwamba mama boga na mtu wa bodaboda ainuke kuliko mtu mwingine yote. Wale matajiri walikuwa juu wakuje chini, yule wa maskini akuje juu. Mungu awabariki, asante sana. Asante Mheshimiwa Moroto. Naibu wa Rais huyu Moroto pia ni bishop ya kanisa inaitwa Mafuta Pole. Hapa tunaita tini ya Msambwa. Asante. So waje nikaribishe mbunge wa Emuria Tigir, Mheshimiwa Johanna Ngeno. Asante, asante Mheshimiwa Pokose. Mheshimiwa Naibu wa Rais, na Mheshimiwa Speaker, wakubwa wa kanisa wakiongozwa na acting bishop ama alisema yes retired, andaka niseme na wajumbe wenzangu na Mheshimiwa Governor.